tunashukuru sana. Ito kuibwa tore tuwe muno. Tuwe na mama mama karua. Na hii timu ingine tumekuja nae. Kwa mapokeo mazuri hapa hapa Makutano. Na tunajua Meru ni nyumbani, ama si nyumbani. Kwe mtu wakua Moroko. Wakua Moroko. Wangapi wanasema tuko pamoja hapa Makutano, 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 Makutano. Ito chokia ikalo na inya. Na unde enda kuwa kapoi kikamu etu. Nungu wani wama kituwe na bo. Na puro wabu kezie. Nungu kezu ima ama sasa. Pointi endere.